Tumewaita kwa ajili ya kisa ambacho ilitokea siku ya leo kuhusiana na wale ma aliens ama wale wakimbizi ambao wasio halali ambao walipitia sehemu ya Tharaka South siku ya leo. Tuko na Sub-County Security Committee hapa ambapo hiyo operation ilianza mwendo wa saa 3 kwamba kulitokea gari moja ambayo ilikuwa inasafirisha watu ambao tuliwashuku kwamba hawakuwa wa Kenya. Na tulipofuatilia ni kwamba iliteremka sehemu ya Kamanyagi huko na tukafuatilia. Na tulipofuatilia ni kwamba tulipata kwamba hawa watu hawakuwa watu wa Kenya ambao ni wengine ni ma refugees ama wakimbizi wa kutoka sehemu za Somalia. Na ile bidii OCS na timu yake waliweka ni kwamba walipata kuwashika siku ya leo, na kama mnavyoona hapa wako hapa. Na hii ni operation ambayo itaendelea pasipo kupunguka, sababu tunataka kuhakikisha kwamba hii sehemu haitakuwa ni barabara ama njia ya kupitisha hao illegal migrants. Kutoka ile habari ambayo tumepata ni kwamba palitokezea sehemu ya madogo katika kaunti ya Tanariva, wakapitia njia ya Wingi Kitui County na wakatokea Usweni kupitia Katunga hapa, na walipojaribu kusimamishwa hapa hapa nje nje ya police station, sababu tulikuwa tumepata habari mapema kutoka kwa maofisa wetu ambao walikuwa pale sehemu ya university, waliruka spikes na ndio kisa ya kuwafuata kufuatiliwa mpaka wakashikwa huko sehemu ya Kamanyaki. Ikaanzia hapo wengi wao kulingana kwa saizi ni watu 12 ambao wako hapa, na tunatarajia tuende tuwatafute wengine, sababu tunashuku wengine wameingia katika hizo misitu ya Kamanyaki huko, lakini wale wako saizi ni 12. Kwa ajili ya hayo ni kwamba wengi wao wametoka sehemu ya Somalia, na wengine wanasema ni refugees, lakini hiyo tutathibitisha kwanza. Watu wasima ni watu 6 na watoto ni watu ni 6 pia. Sisi tunashuku kwamba ni wale ambao ni watu ambao wanapitishwa kwa njia ambayo haikubaliki kisheria, sababu kisheria inatakana kama wewe ni unataka kuingia Kenya, kuna ile stakabadhi ambazo zinahitajika. Na wengi wao wanashikwa wakielekea sehemu zingine, na hii ni kisa cha kwanza kutokezea sehemu hii, sababu sasa inahitaji kwamba tuwe alert kwa ajili ya kupambana na hao. Hakuna mmoja ako na documentation, lakini tunafuatilia mpaka tuwapatie documents. Na walikuwa wanasema walikuwa wanaelekea Nairobi, na tunataka kufuatilia zaidi hapo bila matueleza. Toka sehemu ya Tanariva. Wananchi, kile kitu ambacho ningetoa wito ni kwamba wananchi wawe macho zaidi na kujaribu kuhakikisha kwamba mtu yote ambaye wanashuku si Mkenya watupatie habari, na tuko tayari kufuatilia hizo habari. Na hii barabara kama Sub-County Security Committee tutafanya jitihada ya kutafuta namna ya kuzuia hayo hii kisa isitokezee tena kama hii. County Police Command amesema yangu ni kuchukua nafasi kushukuru sana askari wetu kwa kukua macho kila wakati usiku na mchana. Kwa hiyo ni kuhakikishia wananchi kwamba wakiona watu wote ambao wanawashuku watupatie habari. Bila wananchi kutupatia habari inaweza kuwa changamoto, na tukipata habari tunaitumia kwa njia inayofaa
kuhakikisha tunachunga usalama wa nchi yetu. So labda sahihi mwashi. Kawaida tuko na porous. Porous boundaries with our neighboring countries. Kwa hivyo sio chambogeni. Wana aramia kupita chochoro. Lakini sio kawaida sana hapa, lakini atukatai kwamba once in a while wanaweza penya. Na ndio maana tukasema kila wakati askari wetu wako macho na wananchi wetu pia tupatie habari. Official names, naitwa Simon Mutai, Deputy County Commissioner, Tharaka South. Thank you. Yeah, I can do it.